Hallelujah. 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 Umetukumbusha mambo makubwa. Umetukumbusha kuhusu kulinda mazingira ya nchi yetu. Na mimi narudia tena wala sitaacha. Kwa nchi tumeagiza sasa kwamba kupanda miti ni lazima, sio hiari tena. Nawaomba wa Tanzania wote, Wakatoliki wenzangu, kila mzazi kwanza afundishe kila mtoto wake kupanda mti. Lakini yeye mwenyewe nilishasema hapa, miti mitatu. Mti mmoja wa matunda, wa pili wa matunda, wa tatu wa kivuli. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Tutatekeleza. Yeah. Tutatekeleza. Yeah. Mbele ya utare. Lakini pia tufanye usafi. Usafi katika mazingira yetu yote tunayoishi. Parokia yetu imependeza. Safi sana. Hongera sana baba. Tufanye hivyo na majumbani kwetu, papendeze. Tupande na maua pia. Tusitupe takataka ovyo. Tunakunywa maji, tunatupa machupa. Tunakula vyakula, tunatupa tu. Nawaomba sana Watanzania wenzangu, Wakatoliki wenzangu, tuzingatie. Nchi yetu inaangamia, namsikia baba anavyotuambia. Mvua hakuna. Mito imekauka. Lakini jambo la pili nalo baba amelisema. Kila mmoja ana simu, si ndio? Watu wazima wote tuna simu mbili tatu. Lakini tunazitumiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Hallelujah. Yeah. Hivi wangapi wanatumia hizo simu walao kusoma neno la Mungu? Vijana wangu, wangapi mnatumia simu zenu, tena simu janja, kusoma neno la Mungu? Wazazi wenzangu, nawaomba sana sana, muwe makini na watoto wetu wanaangalia nini. Hayo makatuni huko kwenye runinga, kwenye TV, wanaonyesha madudu. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi wenzangu, mfuatilie kujua marafiki wa watoto wenu, msiwaache tu bila mwongozo. Tumsifu Yesu Kristo. Si mnayasikia hayo yaliyoingia mitaani? Mnayasikia? Yanapendeza? Kristo mfufuka na yapenda kweli hayo? Hayapendi? Kwa ndugu zangu, tuyasimamie. Ni chukizo kwa Bwana. Sijawahi kusikia wanaume kwa wanaume wanaoana katika nchi yetu, wanawake kwa wanawake. Hapana. Kristo aliyefufuka leo, hao miongoni mwetu na wengine ni Wakatoliki, tungesimama wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Kwa tufuatilie sana maadili ya watoto wetu, maadili ya vijana wetu, tusiwaache wenyewe. Na wale ambao ni walimu, waheshimiwa masista, mnapokwenda kufundisha kwenye shule zetu, msiogope kukemea hayo. Na walimu wengine wa shule za msingi, shule za sekondari, shule za vyuo vyetu, tukemee mambo haya kwa nguvu. Lakini kulea watoto, tuzingatie malezi mema na maadili mema ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nimeona watoto wetu hapa, mtoto mtakatifu,
kama sikukosea, nimehesabu wavulana wawili. Ni kweli Mungu anatupa wasichana tu? Ni kweli? Kwa nini hatuleti watoto wa kiume kwenye utoto mtakatifu? Maadili yanaanzia hapo, alafu watoto wetu wa kiume ndio wameharibika kabisa? Ni jambo la muhimu sana ndugu zangu, tuzingatie. Najua mimi na warembo wanne Mungu alionijalia. Zamani tulikuwa tunasema nitafuga Mungu akutunga watoto wangu wa kike. Ndio. Sasa zamu imefika tuchunge na watoto wa kiume. Wanaharibiwa sana huko mitaani. Kristo mfufuka hataki haya. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Basi ninapomaliza ndugu zangu, ninawaombea wote Wakatoliki wenzangu na Watanzania wote, tunawatakia Pasaka njema. Sherehe kwa amani na utulivu. Isiwe ndio siku ya kupoteza vijana wetu wa bodaboda kwenye ajali, na wale wanaopiga kamoja tuwili, jamani, sio kwa Yesu mfufuka. Kidogo tu tusherehekee pamoja na familia. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing, tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production, tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.